Kipindi kiko hapo nyuma, mtumishi wa Mungu Ezekiel Odero aliweza kukamatwa na maafisa wa polisi kuhusiana na vifo ambavyo vilikuwa vikiweza kuripotiwa pale kanisani kwake, na tukaweza kuona kwamba mtumishi wa Mungu Ezekiel Odero aliweza kuzuiliwa korokoroni na baadaye akaweza kuachiliwa kwa dhamana. Pia tunaweza kufahamu kwamba akaunti za mtumishi wa Mungu Ezekiel Odero ziliweza kufungwa, ukaweza kupata kwamba mtumishi wa Mungu Ezekiel Odero hawezi akatoa zile hela ambazo ziko kwenye akaunti zake za benki. Mtumishi wa Mungu Ezekiel Odero ameweza kuiomba mahakama iweze kumruhusu atoe milioni 50 ndiposa kuendeleza mambo pale shuleni na pia pale kanisani kwake. Una yapi ya kusema? Tupia maoni yako kwenye comment section, na tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata updates kila wakati.